Kwa majina ni Shante Chetu, nakaribisha katika kipindi cha pili cha watoto. Kabla sijamkaribisha mwalimu, ningependa kusoma fungu huu kutoka kitabu cha Acts 13 verse 47. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa upate kuwa mwokovu hata mwisho wa dunia. Karibu mwalimu. Hamjambo watazamaji pamoja na wasikilizaji. Ni siku nyingine tena tunaenda kuongea katika leseni yetu ya watoto. Leseni ambayo naenda kufunza ni ya watoto wa miaka 10, 11 na 12. Inaitwa darasa ya PowerPoint. Kabla tuendelee tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja tena mbele zako. Tazama ni siku nyingine, tunakurudishia shukrani kwa ulinzi wako. Mungu wetu, wakati huu tunapoenda kuanza leseni hii, tunaalika Roho Mtakatifu awe kati yetu na awe kiongozi wetu. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Basi tumeweza kusomea fungu la kukariri kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 13 fungu la 47. Nitaweza kurudia, inasema kwamba kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Fungu hilo imeweza kutuambia jinsi ambavyo inastahili tukae kama watoto wa Mungu. Tumewekwa dunia hii kwa lengo ya kupeana wokovu kwa watoto wenzetu. Tukiwa nyumbani, tuweze kuonyesha upendo kwa majirani wetu. Tuwe na tabia ya Mkristo ambaye inampendeza Mungu. Katika kanisa letu tuko na fundamental beliefs ambazo zinatuongoza tukiwa kama watoto, na kuna fundamental belief moja ambaye inaongea kuhusu tabia ya Mkristo. Tukiwa watoto wa Mungu, tufikirie na tuwe na nia kama ya Kristo, jinsi ambavyo maandiko yanaeleza. Pia yote tuyatendayo yaonyeshe kuwa Kristo anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani yake. Katika leseni yetu leo tunaenda kuona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 fungu la kwanza hadi 19. Tunaenda kupata mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli. Kitabu hicho cha Acts chapter 9 tunapata mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli. Alitaka kukomesha kazi ya Mungu, kazi ya kueneza injili. Na katika kitabu hicho tunaambiwa kwamba aliweza kwenda mbele na kuitisha barua kutoka kwa kuhani mkuu ili aweze kutesa Wakristo. Nia yake ilikuwa aweze kushika Wakristo wote na kuwarudisha Yerusalemu ili aweze kutiwa korokoroni. Kwa sababu hiyo aliweza kupata ruhusa hiyo na akapata hiyo barua na akaweza kuondoka. Alielekea mji wa Dameski. Tunaona kwamba hakuenda hiyo safari peke yake, bali alikuwa na wale ambao aliweza kuandamana nao. Kulikuwa na maaskari ambao wangeweza kumsaidia katika kazi hiyo. Tukiwa kama watoto wadogo, tuombe sana Mungu wetu aweze kutuongoza wakati ambapo tunafanya kazi yake. Tusiwe na nia zetu ya kubadilisha kazi ya Mungu. Ningependa msomaji aweze kutusomea fungu katika kitabu cha Acts chapter 9 verse 3 and 4. My name is Frankie. I want to read for you the book of Acts 9 verse 3 to 4, and it says, "As Saul was coming near to the city of Damascus, suddenly a light from the sky flashed around him. He fell down and to the ground, and heard a voice saying to him, 'Saul, why do you persecute me?'"
Tumeweza kusomea fungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 fungu la 3 na la 4. Tunaona kwamba Sauli aliweza kuendelea na safari yake. Lakini kufika mahali aliweza kusikia sauti kuu ambao wale ambao walikuwa pamoja naye hawakuweza kusikia, hawakuweza kumuona yule ambaye alikuwa anaongea, bali walikuwa wanasikia sauti hiyo. Sauti hiyo ilisema, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?" Hapo tunaona Sauli aliweza kuuliza, "Je, wewe ni nani?" Sauli aliweza kuuliza kwa sauti ya kuogofya sana. Na aliweza kujibiwa, akaambiwa, "Mimi ni Yesu unayeniudhi. Wewe amka na uende mjini, utaelezwa utakavyotenda." Tunaona kuwa wakati huo Sauli aliweza kuwa na uoga mwingi sana na akashindwa ni nini inaendelea. Lakini tunaambiwa kwamba Sauli alijua ni Mungu anaongea pamoja naye. Na hapo aliweza kuagizwa aweze kuamka mahali hapo hadi mahali ambapo ameelekezwa. Tukiwa kama watoto, tuombe Mungu atupe moyo safi tukiwa watoto wa Mungu. Tukifanya kazi yake tusiwe kama Sauli. Tunaona kwamba kuna jambo ambalo lilimtukia Sauli ambaye iliweza kubadilisha maisha yake. Hata ingawa alikuwa na nia ya kwenda kuwatesa Wakristo, lakini tunaona kwamba Mungu aliweza kumwelekeza kwa njia ambayo aliweza kuwa kipofu kwa muda mchache. Tutaenda kuendelea kusoma katika Acts chapter 9 verse 5 to 6. Tusikie kila ambacho kiliweza kuendelea. Acts 9 verse 5 to 6, and he said, "Who are you, Lord?" He asked, "I am Jesus, whom you are persecuting." The voice said, wakati ambapo Sauli alikuwa ameanguka, tunaona kwamba Yesu aliendelea kuongea naye kwa kupitia ule mwangaza. Aliweza kujidhihirisha kwake na kumweleza kuwa ni yeye ndiye ameweza kumwangazia. Tunaona kwamba Sauli alihitajika kuondoka ili aweze kuangazia watu nuru ya Kristo. Na hapo awali tunaona Sauli alikuwa ameamua anaenda kutesa Wakristo. Wakati huu nia hiyo ilikuwa imeweza kubadilishwa. Sauli alijikaza kutembea ingawa hakuwa anaona. Alikuwa nao wale ambao alikuwa ametembea nao wakaweza kumsaidia. Tunaona hao ambao walikuwa wakitembea pamoja nao waliweza kumsaidia kwa kila nia. Tunaona wakati ambapo Sauli alikuwa ameamua anaenda kutesa Wakristo, wao walikuwa pamoja naye. Pia wakati ambapo aliweza kuangaziwa aende kuhubiri injili, hao askari waliweza kuondoka pamoja nao na wakaweza kumsaidia kumwelekeza njia. Tunaona alipofika Dameski, aliweza kufunga siku 3. Kwa hivyo Mungu aliweza kuongea pamoja naye. Tunaona hatua nyingine ya Sauli hapo, anaenda kuokoka. Kwa sababu aliweza kufunga siku 3 akiomba msamaha. Na hapo tunaona aliweza kuokoka ya kweli. Tukiwa watoto wadogo, hatufai tuwe na mambo mengine ambaye inakwaza Ukristo wetu. Tusiweze kudanganya wazazi wetu, tunapotumwa shuleni tusiweze kutumia fedha ya karo. Inafaa tukue waaminifu ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Tukiendelea pia, tunaona Mungu aliweza kutumia mtu mmoja ambaye anaitwa Ananias. Ananias aliweza kuongea na Sauli. Mungu aliweza kumtuma ili aweze kurejesha kuona kwake. Alimtuma Anania, ingawa Anania aliweza kuogopa, maana alikuwa amesikia kwamba Sauli anatesa Wakristo. Jambo ambalo liliweza kumuogopesha Anania hapo ni ubaya ambayo Sauli alikuwa nayo hapo mbeleni. Tukiwa kama watoto wadogo, tunapoamua kumfuata nyayo za Yesu, tuweze kuacha mambo yetu ya kale na tuweze kuwa Wakristo wakamilifu.
Anania aliondoka na kupata Sauli na akafanya yale ambaye Yesu aliweza kumwelekeza katika kitabu cha Acts chapter 26 verse 16 to 18 ambaye inasema kwamba Mungu aliweza kumtuma Anania aweze kuweka mikono yake katika macho ya Sauli na hapo ndipo Sauli aliweza kuona. Hii inadhihirisha nguvu ya Mwenyezi Mungu inavyofanya kazi mioyoni mwetu. Tunapomkubali kwa ukamilifu. Tunaona hapo awali Sauli aliweza kuokoka wakati ambapo aliweza kufunga kwa siku tatu. Akaweza kuwa mtoto wa Mungu kwa ukamilifu. Ndiposa wakati ambapo Anania aliweza kwenda kumpata, tunaona maombi yaliweza kujibika na akaweza kufunguliwa macho. Tujiweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili atubadilishe tufanye kazi yake jinsi ambavyo inavyostahili. Tunajenga ulimwengu tunapotumia talanta tulizopewa na Mungu wetu. Tukishirikiana na wenzetu, tunaweza kujenga upendo wa Yesu Kristo katika mioyo yetu. Basi kama watoto, ni ombi langu kwamba katika siku ya leo tuweze kufuata nyayo za Yesu Kristo na tuache tabia ambayo haimfurahishi Kristo wetu. Kulingana na vile maandiko yameweza kutueleza katika siku ya leo. Asante. Tumefikia tamati katika mafundisho ya leo. Asanteni kwa watoto wote ambao wameweza kusikiliza kipindi hii. Tukutane wiki ijayo katika lesoni nyingine. Asanteni. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumekuja tena. Tazama ni wakati mwema tunapoenda kuachana na watoto hao. Mungu wetu walinde kila mmoja wao. Hata mafungo ambayo tumeweza kusoma Mungu wetu yaweze kutujenga kiroho ili tuweze kuridhi ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen.